Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, na tafakari yetu leo hii itatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu, na kuketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, na nyinyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja, aliye mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Wapendwa sana, Injili hii ya Mathayo siku ya leo imetupa somo, inatufundisha kwamba hizo tabia za kutafuta sifa, za kutafuta umaarufu, za kutafuta kujionyesha kwamba upo juu zaidi ya wengine, mara nyingi zinaumiza sana mioyo ya watu wengine. Ndio basi Kristo kwa mfano huu aliotoa katika Injili siku ya leo anatualika basi na sisi kuweza kujivika mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya upole, mioyo ya wema katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu, watu wengi wanapambana katika ulimwengu huu kutafuta vyeo ili basi waweze kuwatawala watu wengine. Leo hii Kristo anatufundisha kwamba uongozi sio maarufu, uongozi sio sifa, bali kiongozi aliyekuwa bora ni yule aliyekuwa tayari kujishusha na kuwahudumia watu wengine, aliyekuwa tayari kujishusha na kusikiliza shida za watu wengine. Hivyo basi tunapoishi katika maisha haya tutambue kwamba lazima kuonyesha haki na upendo katika maisha yetu ya kila siku. Tena Kristo anatufundisha kwamba katika maisha yetu lazima kujitahidi kuishi kile tunachokifundisha na kile tunachokiamini katika maisha yetu, na matendo yetu yawe kweli tunafanya matendo ya wema kutoka moyoni, na sio tu kufanya matendo ya wema ili kuweza kuonekana na watu wengine. Na kwa mfano huu wa Mafarisayo, Kristo anatualika basi na sisi tuache mioyo mibaya, tuache mioyo ya hila, tuache mioyo ya chuki, tuache mioyo ya kuoneana kijicho katika maisha haya, na tuvae ule Ukristo uliojaa upendo, uliojaa wema, uliojaa ukarimu katika maisha yetu, kuendea utakatifu. Na tukiweza kuishi vema kadiri ya Injili hii ya leo, tutaweza kuwa na jamii zenye amani, uelewano na mshikamano. Na hivyo basi tutafanikiwa kuwakusanya watu wote katika kundi moja lenye mchungaji mmoja ambaye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa basi lazima kuishi kwa kufuata mfano wa Kristo mwenyewe aliyekubali kujinyenyekeza na kujishusha, akaja kwetu akawa sawa na sisi ili aweze basi kutukomboa kutoka katika utumwa wa Shetani. Mfano huu basi unatualika na sisi kutojikweza, kutojifanya tuko juu sana, tujishushe, tuweze kuishi maisha ya kawaida, tuwe sawa na watu wengine, tuweze kusaidiana katika ukamilifu wake wote. Wapendwa katika Kristo, tuzidishe upendo, tuweze kupendana, tuonyeshane ukarimu, tusaidiane,
ili basi wale waliokuwa na changamoto, waliokuwa na matatizo mbalimbali katika jamii zetu waone kwamba Mungu anawapenda, waone kwamba wanapendwa na Mwenyezi Mungu, naone kwamba jamii ya Wakristo imekuwa wema sana katika maisha yao ya kila siku, na wote waweze kuwa na imani moja. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.